Himself? No, this is not the class. Are you a member of this class? Hello. My name is Sifa. I'm a new student. By the way, who's someone named you? I'm Sifa. Thank you. Today to perform. Mm-hmm. Una bile kuna class match. Yeah. Alek no wazuri. Sasa ma'am. What? Tumekuja job for request. Kwa tunaweza enda discussion. Stop touching me. It's really expensive. Hello? Hello? Yeah? Hey, lakini nimependa sauti yako ya asubuhi. Asante. Hey, madro, wani mmelanda? Oya, kufenye nina nipima. Kwani sisi nda kwa demi yangu na Amani? I hope to eat a cafe. Yeah. Nda. Sani nini una cafe? Eh, tengeneza hapa, tengeneza hapa. Mimi hata nakatuyo fashion and design. Unataka? Ikiwa leo na bow, mbona una ni bow? Unajua nitakuwa chapa. Unacheka nini? Yeye ni kitu ya kucheka.